Kuna mtu alikuwa anauliza pale, alikuwa anashindwa hizo ni nini huwa na record. Hizo ni truss ya hii plot ikiwa nzima. Leo ndo tumeanza hii project. Leo ni Monday, date 12 mwezi wa sita. Ndo tumeanza hii kazi. Narok. Tuko Narok ndani town. Mahali panaitwa University Total. Mahali panaitwa Kipangas. Manze tuko huko leo. Tuliingia hiyo site leo asubuhi, tukaanza kuset hizi truss ambayo mumeziona pale nje. Sasa hizo truss lazima kwanza make sure umetengeneza zote. Ukishamaliza kutengeneza zote, ndio upate kuwekelea, kuleta sasa uwekelee huku juu. Hii ni plot mzima ambayo iko na nyumba 22 humu ndani. Sasa lazima tujenge hizo truss zote pale nje ndio tumalize. Tukishamaliza kutengeneza, turudi sasa tukuje tuwekelee juu. Tukimaliza kuwekelea juu, ni mbao ambayo inatumika kupiga naye parini, ni mbao ya 3x2. Alafu yenye itajenga, yenye imejenga hizo truss ni mbao ya 4x2 ambayo imejenga vizuri. Kama ni 4x2 ni 4x2, kama ni 3x2 ni 3x2. Mbao ni kitu ya maana sana. Make sure mbao yako imejenga vizuri. Make sure truss zako umejenga vizuri, ndio hiyo nyumba ipate kuundika vizuri. Wiklan aliona kazi yangu pale kwa channel yangu ya YouTube, akanipigia simu, akaniuliza kama naweza weka zile roof ambayo ni simbo, ambayo ni half truss. Hii roof huwa inatumikanga half truss sana sana kwa plots ambayo unataka kurendisha, huwa hiyo inatumikanga na half truss. Hii ni plot kubwa sana. Unaona hiyo plot ni kubwa sana. Iko na nyumba 22. Na mimi kazi yangu hapa nimeitua tu roofing peke yake. Kazi ingine hapana. Hii ni fundi mwingine amejenga maso nyumba. Kazi jenga hizo nyumba. Mimi huyu clan alifurahia kazi yangu pale kwa FB, kwa YouTube. Alifuatilia kazi yangu sana. Na ndio maana alinipea hii kazi. Anawashukuru sana. Nikimaliza ndawachukulia video, full video. Ikiwa nimeweka truss zote, nimeweka mabati, kila kitu. Na kuna watu wengi ninaona wanaekanga kama nyumba kama hizi, unakuta mtu ameunganisha mabati mbili mbili. Mimi sitakangi mabati ya kuunganisha ama mabati ya kubatisha. Mabati zangu zinatoka kwa kampuni ya Wigo. Nachukua mabati ya Wigo, mabati ambayo ni mzima mzima. Hakuna kuunganisha mabati mbili ndio atifike mwisho. Inafaa unachukua mabati moja mzima hadi mwisho. Kutoka chini kwa fishboard hadi nyuma huko nyuma ya nyumba. Ndio hiyo nyumba isiwahi pata leakage ama hiyo nyumba isiyai uonekana tu joint pale juu ya roof. Hii ni mwanzo hiyo kazi. Nikimaliza nitawaletea. Kwa majina yangu naitwa Musa the King of Roofing. Napatikana Narok na kila mahali kazi iko. Mimi nafika kila mahali. Kila mahali job iko, ikiwa wapi, mimi nakuja hadi huko. Usiogope kunipigia simu, please. Ukiona kazi yangu pale kwa channel yangu FB ama YouTube ama TikTok, ukiona kazi yangu pale, please usikoze kunipea hiyo kazi. Mimi naomba kazi sana, niwafanyie kazi. Na ile kitu naomba clan, usikubali kufanya nyumba yako vizuri kutoka chini hadi juu alafu ubahatishe mtu wa kuwekea roof. Please tafuta Musa the King of Roofing. Kazi zangu si ya kubahatisha. Na ukitaka kuona kazi zangu, mimi naweza kufikisha hadi kwa site ambayo nimefanya, uulize maswali. Kazi yangu inafurahisha na kazi yangu inapendeza. Asanteni sana na Mungu awabariki. Usisahau kunipigia simu kwa hiyo namba yangu ambayo iko hapo chini.
Kwa majina naitwa Musa, the King of Roving. Asanteni sana na Mungu awabariki.